chanjaga kaelekea chanjaga kajenga nyumba kaka mimba za utotoni tafadhali lotazama sijenge donda koni maisha yakasimama mzee ujana umemka dhuluma ya mali kwa tamaa kuwa mtu kishuja dhuluma ya mali kwa tamaa kaua paka wa chanjaga kaelekea chanjaga kaelekea chanjaga kajenga nyumba kaka mwanangu mwana siti vijino kama chikichi vya kujengea vikuta na vilango vya kupita pau kwa paka wa lololo pau kwa nasema hivi sio kama pesa ana pesa anazo hawezi kutoa pia ruksa mume wake wasulfoji kama sana kwa jaime kwaje leo labda mjomba hajaelewa labda anajua milango ya nyumba maana anajua milango si ya dini ana singesemeka nani kilulu kilulu si ndio utomvu unaitwa utomvu kila ninalomwambia analijua yani pale hatufundi mwali tunafunda mtu mzima mwenzetu najua una huzuni katika nyuso yako lakini endapo ukisikiliza yale ambayo alisema daktari basi maisha yetu atakuja kuwa mazuri vile vile wangapi wana viviu lakini bado wanaishi endapo tutaungana tutashikamana basi na imani kaka yangu tutakuwa kwa vizuri kama mwanzo na kuomba kaka yangu kwani kuwa na viviu sio kwamba ndo mwisho wa maisha yako. Sio ndo kwamba unakatisha ndoto zako. Bali kwa kufuatisha ushauri wa daktari tu. Bado mali yetu haijapotea. Haijapotea kabisa. Tunazo nguvu ya kujenga maisha. Nadhani kama ulipoambiwa kule na daktari kwamba kuwa na viviu sio kwamba ndo mwisho wa maisha yako. Zamzam. Unatoka? Sina kuuliza unatoka wapi? Mbona wewe mtoto unanichanganya? Hebu kaa hapa. Unatoka wapi toka asubuhi? Kungu yamekuja. Tumekusubiri wewe mwanangu. Kweli? Ulimuona wapi Mari akatoka nje? Na wewe umeshawekwa ndani. Unaenda kuzurura. Sasa kungwi kawa mwari na mwari kawa kungwi. Sasa shangazi, dada yangu mimi niko wapi hapa? Uliona? Mimi sioni tu kama kuna tatizo. Eh? Au unavyoongea, tatizo ni kwamba mimi nimechelewa kuja au tatizo ni kungwi kuondoka? Wewe kuchelewa na kungwi kuondoka. Kwanza utatokaje wewe hapa na wakati wewe ni mwari? Sasa kwani yeye kungwi kazi yake nini hapa ndani? Yeye ni wajibu wake anatakiwa nisubirie mimi. Sio yeye akae tu kwamba huko. Yaani mimi nina kazi zangu na yeye tena ni nyingi. Sio niketi kwamba nisubirie tu kwamba kungwi yasiyo nimfikirie yeye, hapana. Yeye ndiye anatakiwa nifikirie mimi. Sasa unaponigomesha tishangazi. Kumbuka na mimi na majukumu yangu. Sisi tulipokuweka hapa ndani, sisi ni wajinga. Ni sasa na zama za zamani. Sasa hivi kila kitu kwenye simu. Mimi si mwalimu niache kutembea. Hapana. Kama ni mume, ni mume wangu na kama ni kumhendo, nitamhendo nikiwa ndani. Kuna kitu gani cha ajabu? Wewe wajua nini? Mimi ndio hapa nipotezea muda. Wajua unajua mengine. Wewe umeshaolewa. Sisi tunakutengenezea wewe mwenyewe mwanangu. Mbona unanichanganya?
Nafundishwa nini sasa hivi kila kitu kipo kwenye simu? Na shangazi, mimi nahisi hela zako hazina kazi. Kama hazina kazi, nywele zangu hizi ni chafu sana shangazi. Alafu zinatumia gharama kubwa. Hiyo hela ambayo unampa huyo kungwe, ungenipa nikaenda kusuka shangazi. Alafu 9-10. Simu yangu pia haina bando. Unaonaje wewe ukanipa mimi nikaweka bando? Una akili timamu? Na kuuliza una akili timamu? Ni maneno gani wewe unaonieleza? Mbona mwanangu unatia aibu? Mimi nakufanyia wewe mwenyewe. Uende ukaishi vizuri na mumeo. Eh? Ukamhendo mumeo. Leo unanieleza upuuzi bwana. Unajua kuna adabu wewe mtoto. Unaniwekea mada ambazo zishapitwa na wakati. Hivi wewe Zamzam. Zamzam wewe huna adabu eh? Huna adabu wewe? Eh. Jamani huyu mtoto. Kama kweli wazazi zaeni. Walezi tutalea. Ah. Hapa pana kazi hapa. Hapa. Eh. Wewe vipi sasa? Mbona viatu hujavaa? Mimi nafikiria jicho kumwaga. Sasa unafikiria nini wakati ile kakaako? Sio mambo yetu mimi natoka mama moja basi. Ni sawa namwambia sasa mimi nitamwambia naenda hapo. Au wewe mimi natoka na shimo yako. Una tatizo gani? Sasa kama takubali. Ala, wale sikubali. Kwa nini umeogopa ile kakaako? Nenda basi kama wewe ndondoke. Fanya hivyo basi. Njema. Beka. Nakuita. Sawa, nakuja. Wewe nje unajua mimi nataka nikwambie nini? Kaka nimeshakuelewa kwa sababu hata mimi hapa nataka nitoke, nenda ndani nakuja. Kama sijisikii vizuri wewe unasemaje? Nitakutafuta kwa muda wangu. Nenda kamsikize. Nenda kamsikize. Sana naibu. Nenda kamsikize. Yote umeataka wewe mama. Mimi ni baba mchanganyikiwa. Ina maana wewe ni mama wa aina gani? Eh? Niacha Abdul hivi. Wewe ndio kunifunza mimi. Lakini nashangaa yani kila kitu ambacho nilikuwa nakifanya mimi wewe ulikuwa unafurahia. Eh? Uliniacha mimi nibadilishwe na wake kama nguo. Hapo ulikuwa unaangalia. Kwa hiyo leo hii wewe unafurahi. Leo unafurahi. Kwa hiyo leo unafurahi. Leo unafurahi mimi nimeathirika mwana. Mama. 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 Mamangu, wewe ni mama wa sisi. Ndio mimi.
nitahidi anakufungua masiti salama. Ni mzima masiti, masiti ni mzima. Anakufungua masiti salama. Ila tunakujali sana. Tunakupasha kutoka. Ila mama tunapata. Mama, mzima kama ulifanyika kwa kuchelewesha masiti hospitali. Kuchelewesha. Abang, usimie mama. Kila neno kufika, katika usema alhamdulillah, mwishikiwa Mungu wa kushina na neno. Sia mchungu sana. Najua. Unako mepesaka sana, najua. Kila kifikano mama, katika usema alhamdulillah, mwishikiwa Mungu wa kushina. Ila mama, yeye ni mtihani. Matakia utamini mama angu. Mama angu usimie. Watakia kumshukuru. Ya natikao kwa mwana kwa mwana. Ya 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 mwana. Bado mirija yake ilikuwa haimili. Tumejitahidi sana. Tumejitahidi sana. Mama cha muhimu. Kukaza moyo. Nimempa masaa sita ya masiti. Ndani masaa sita hayo tutakuwa masiti kwa tayari. Mwanangu mama. Mama. Kukaza moyo wako. Lakini hajazingatia. Mama basi. Ninakutakia safari njema. Ila ni makupa masaa sita ya masiti. Itakuwa iko tayari. Unaweza kumchukua kwa maana ile pale. Pole sana mama. Bwana Nyanje amekuita. Kuna jambo la niudhi sana. Kuna nini? Kuna tatizo gani? Tatizo lipo. Nalo jambo la nikereketa sana katika roho yangu. Yaani na kibacha roho ambacho nikereketa katika roho yangu. Mimi naona kama mimi na wewe tuelekea kushindwana. Hii kazi ninayoiona naona kama sina faida nayo. Ni bora ninawe mikono mimi niache. Huu mmoja wetu sisi naona kama vile wanielemea mimi. Kwa sababu hii kazi tumekubaliana pesa inayopatikana hapa. Kila mtu apate chake, wewe fungu lako na mimi fungu langu. Lakini ile pesa inayopatikana, wewe kila siku atakaunlalie, unizidi mimi. Kila siku ataka wewe uzidi wewe juu. Wewe unataka twende sawa. Ndio manake, simalize maneno. Wanasema usinene ukamala. Unajua ukitaka fani aina yoyote lazima uwe. Mimi ndio nilokuchukua wewe kukupeleka kwa asinge kujua mtu bila nini. Mimi nina imani maneno ya watu. Mimi nina uzoefu wa hii kazi kwa sababu nina miaka mingi. Wewe hii kazi umeingia sio muda mrefu. Kwa hiyo kutokuwepo kwangu kwa uzoefu wa kazi ndio unamuoni nyoo. Nafikiri mimi nina chumba hapo nachukua nilipe kodi afikiri unafanyaje. Kama sio pesa hizo ambazo natoka naacha michakato mingine naacha mishemishe nyingine za kufanya. Wewe kibarua atakugawana sawa na fundi. Hakuna cha kibarua kitu hapa. Umeona wapi kona na gawana sawa na dereva? Sasa kwani wote siwasafiri? Kwani wasigawane? Sasa wewe mwandua, unataka kurupu tu upate rundo? Ndio maana hata sisi wenyewe wakati tunaanza hizi kazi tulipata tabu sana. Mimi nimeanza kwenye kupaa. Nimeanza kwenye kupaa samaki. Mimi napaa samaki mshahara wangu vi samaki. Wakija wataja kwa na mimi nauza kidogo napata hela. Na ukitaka tuende sawa. Ukitaka tuende sawa. Pesa tutakayouza tugawane. Haki bin haki. Haina shida. Okay sawa. Tusigombane kwa ajili ya mambo. Mimi niko tayari kufanya unavyotaka. Ukitaka hivyo tenda sawa. Tufanye kazi mambo yawe sawa. Hiko tenda sawa. Yameisha, tuseme yaishe. Hapo fresh. Sio hapa watu faida. Shikamoo. Marahaba, kuna? Ndio.
samani, unahitajika nyumbani mara moja. Kunani? Kuna matatizo nyumbani. Tuli nikanena sironda. Tuona simende. Sironda kondo na mwimwi. Sironda matatizo na mwimwi. Sironda chuchusi. Mimi sitaki. Abdul, mamako amesahau kwamba alisema yeye ana watoto wa kiume na ana mume. Akifa atazikwa na wanawe wa kiume anaweza kubeba jeneza. Mimi mwanangu wa kike atakaa ndani. Kazi yake ni kulia tu. Hai. Chivi cho kulea hiyo. Ukarungani. Yeye mayo anarondani. Ndio mama akaniambia nije kukuomba. Anakuomba. Anakuhitaji nyumbani mara moja. Mimi simenze. Na sitaki. Kamwambie mayo, mambidi akanena karonda. Sona kataki. Sitaki ugomvi na nyinyi. Sitaki kunifanya mavirigiza. Nasema hivi, kama mmekaa kwa mmefanya plani ya kuja kuniita kiwerevu, nende huko mkanichangie mnipige. Holo. Tena nasema mkinipige mhakikishe mmeniua. Nichingoka. Mkinipiga nchingoka. Mwimwi mnaro. Naambira sona, mnaro. Nitawafanyia kitu hamtasahau. Mia. Mreza. Nenda Nadia. Nicho kumia safari zangu. Nana nira zangu. Mungu za mbibu kwa hukupati. Odia, odia. Salamu. Wa alaikum salam. Vipi hali shemeji? Salama kwema. Salama kabisa. Habari za hapa? Nzuri, habari za nyumbani? Nyumbani salama tu, sijui. Karibu shemeji. Ah, shemeji usipate taabu bwana. Usipate taabu akiti maana mimi nataka sio mkali. Karibu kae. Yaani kidogo nikikaa hapa kuna mambo yangu mengine nataka niyafuatilie, fuatilie nitachelewa kidogo. Haya, karibu. Muda mwingine nitakaa lakini sio kwa sasa. Sawa. Eh, vipi? Mwasiti anaendeleaje? Mwasiti anaendelea vizuri sana na mshukuru Mungu kwa hilo. Ndiyo. Na nyie wengine wote? Sisi alhamdulillah tunashukuru wote tu wazima. Vipi mzee Mwogo karudi? Mzee Mwogo hajarudi. Aliposafiri alidai labda siku mbili tatu atakuwa amerudi, lakini nahisi labda kuna kitu ambacho kimemzuia. Hata Mwasiti alivyopata lile tatizo. Ndiyo. Tulimpigia simu tu akatoa idhini, yani akatoa ruhusa kuwa zikeni. Mimi nitakuja siku yoyote. Kwa hiyo mpaka leo hii hajaja. Na labda amesema na siku ya kurudi ama wala hajasema kuna jambo gani limemkwamisha. Mimi ninavyohisi, yani ninavyohisi mimi, labda huenda ikawa kutokana na alichokifuatilia hakikumwendea vizuri. Sasa siwajua yule msiri kidogo. Si najua mtu mzima huwezi kufungua funguo tu kila jambo. Ila likishafanikiwa sasa ndio unasema jamani nimefuata hili ilikuwa hivi. Umeona? Lakini yote kheri. Mimi nashukuru, amina shawa, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Inshallah nawe pia. Karibu sana shemeji yangu. Basi shemeji mimi naenda zangu bwana, nilikuja tu kuwaona. Karibu. Karibu shemeji yangu. Asante sana. Tuko pamoja. Karibu sana. Haya sana. Mwantu, mbele, mbele kidogo nina kwa. Nenda hapo, unasemia nina. Lakini dada jana uliniambia kuna kitu nataka kuniambia, lakini ukuniambia. Ni kweli, lakini mbele kidogo nina unasemia mwingi. Ni kweli dada, yani basi, ni kweli. Saa, sasa, jana na masinda ya nisa. Amelipa mwari. Mwari? Mwari? Umfunde ya? Ongeka? Asante. Lakini shemeji anajua swala hili? Kiukweli shemeji yako sijamwambia. Uone kama ikikuja kuleta matatizo? Haiwezi kuleta matatizo kwa sababu hata nikimwambia hawezi kukubali. Dada. Shemeji anaanzai kukatalia jambo lolote. Na kati wewe ndo mtake kipenda ni kipenda. Hawezi kukubali kwa sababu yule mambo anaotaka. Anapenda tu ukae na kusoma vitabu vya dini
na kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio maneno yetu sisi ambao tunaongea na kuwafundisha watu. Lakini dada, unajua utafanya vitu ambavyo baadaye vitakuja kukosi. Hakuna shida. Aya, kasema ndio umeamua wewe. Basi kwa baadaye. Haina shida usijali. Wembedo. Bedo. Nakuja. Njoo basi mara moja. Napenda kujifungia mwenyewe. Ah, sema. Naomba unisaidie kupeleka idude ndani. Limenishinda zito. Kweli, kabla sijabeba kuku kupeleka ndani. Ndio mimi nataka nikuulie. Jana nilivyokuita, wewe ulinizarau au ndio ulifanya kusudi? Maana kuna kusudi na kuna kumkusudia. Wewe ulifanyaje? Lakini sio mbaya, hata wewe pia ni muda unaweza kuzungumza kitu ambacho uliniitia jana. Ndio jana ulivuondoka. Njoo narudi asubuhi mtoto wa kike. Umeondoka unarudi asubuhi. Wewe siku hizi umebadilika, una matatizo. Kwa hiyo kamaona yule jamaa njorofa, ukamaona yule jamaa njofala kulikweli, ukamua kulala huko huko. Kwenda mando imekuwa sababu mimi kukuita uje ubebe maji? Hiyo sio sababu, mimi ndio nakwambia kweli. Ina maana siku hizi unanizalawe? Hapana, nikuzalawe kwa sababu gani? Nilivyokuambia wewe Wandema nakuita, ukasemaje? Njo mimi na mambo yangu naondoka. Haya, njo ulivyoondoka, mbona ukurudi jana? Njo ulilala wapi? Nilienda kustarehe. Maneno haya wewe unaniambia mimi leo? Ndio naongea naye, au kuna mwingine ambaye naongea naye hapa? Unajua siku hizi wewe umebadilika. Nimebadilika rangi, nimekuwa njano au mwekundu? Majibu hayo wewe unanijibu mimi? Alafu mimi unaniita kaka yako? Unajua mda mwingine ukae na kutafakari, kwa sababu wewe ndio uliojitambulisha kwamba wewe ni kakaangu mimi. Alafu mimi dada yako. Lakini ile ilikopo pulani au ilikopo nchongo? Ndio hata hivyo bado mchongo. Sasa nisipokuita wewe kaka, nitafanya kazi hapa mimi? Sasa nisikilize. Cha msingi na sekondari, njo kazi hii tuache tuondoke. Unasemaje? Njo hivi kisikia. Yaani mimi nikurupuke eti kazi niache? Sikiza nikwambie. Kiurahisi rahisi siwezi kuacha kazi. Wewe kama unataka kuacha kazi acha, ila mimi nitaendelea kufanya kazi hapa. Wandema, leo ndio umebadilika hivi kweli? Lakini ukumbuke tulikitoka. Bwana tumetoka wapi bwana Yusuf? Ukumbuke mauta. Wewe ndio tulivyokuuma mauta, ulikuwa uvai hivi. Ndio hao manywele kama hayo ulikopo una. Kwa hiyo leo umeingia njini unanisaliti, sio? Mimi ndio nishakwambia hivyo. Kazi hapa siachi. Wewe kama unataka kazi acha, nenda kazurule mtaani. Mimi hapa ndo nimefika baba, nakula vizuri na lala. Mimi kurutina si mtu wala si wapi. Sahau. Tena beba ya maji kwanza tendani. Hizo vizuri. Kweli ahadi haitimii siku nyingine. Jo, ulisema utanipambania mimi kwenye shida na furaha, kwenye mvua na jua. Jo, ulisema hata chini tutalala. Leo maneno yako yako wapi? Ndio kweli wewe ndio ulikaahidi maneno haya? Kumbuka basi hata kidogo. Jo, kwa sababu ya lasta mimi unanisaliti eh? Hebu nisikilize kwanza. Hizo ahadi zilikuwa siri za zamani. Mimi sasa hivi nalala kitandani na kula maisha. Maisha mazuri na kula pazuri na lala pazuri. Kwa hiyo ukiendelea kulia hapo ni sawa sawa kazi bure. Siji kufuta machozi. Hebu bila beseni hilo lete ndani. Wandema. Kweli Lasi amenisaliti. Yaani huyu Lasi tu. Akisingekuwa mwingine. Ameniona mimi mtoto kapendeza white. Jo, yeye kaona kaamua kunichukulia sawa tu. Au mimi kwa sababu chinga, au mimi kwa sababu sina hela.
kaelekea chanjaga, kaelekea chanjaga, kajenga nyumba kaka. Mimba za utotoni, tafadhali lotazama, sijenge donda koni, maisha ya kasimama. Mzee ujana umemka, zuruma ya mali kwa tamaa. Kuwa mtu kishuja, zuruma ya mali kwa tamaa. Kaukwa pakawa, kaukwa pakawa, kaelekea chanjaga, kaelekea chanjaga, kaelekea chanjaga, kajenga nyumba kaka. Mwanangu mwana siti, vijino kama chikichi, vya kujengea vikuta na vilango vya kupita. Kaukwa pakawa.